Hii ni Dems Media na mimi ni yule monster wako, na kwa mara nyingine tena nakuja kusogezea new review ya ngoma ya Salama kutoka kwa Barnaba Classic akiwa na Diamond Platnumz. Hii ni ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ukianzia Boomplay, ukienda Spotify, ukienda iTunes, ukienda Apple Music, lakini pia ukiangalia YouTube iko nafasi ya 3 kwenye trending na ina zaidi ya watazamaji 3.5. Kwa hiyo unaonyesha ni kwa namna gani kwamba hii ngoma inaendelea kufanya poa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ambacho hapa tunataka kuja kuangalia ni kitu gani zaidi ambacho tunataka kuja kujua kwenye ngoma hii. Hii ni moja kati ya nyimbo nzuri, kali na zinaendelea kufanya poa sana. Kwanza ni nyimbo ambayo watu wengi wanaotaka kuwaongelea maex zao wanaitumia. Nyimbo hii ni nyimbo ambayo inaonyesha ni kwa namna gani mtu alitoka kwenye penzi ambazo alikuwa ananyanyasika sana, alikuwa hana amani, hana furaha, na sasa hivi amepata penzi jipya ambako ametulia, ana relax na ana enjoy life kwa sababu anapata furaha, amani, anapata penzi la kweli na bila msukosuko wa aina yoyote. Kwa hiyo hapa Barnaba anatuonyesha ni kwa namna gani kwamba mpenzi wake bado anamsumbua kumpigia simu, lakini yeye hataki hayo mazoea kwa sababu sasa hivi yupo kwenye penzi nzuri. Lakini vile vile pia anamuuliza ex wake, je, vipi, upo ulipo, uko salama kweli au kuna chochote ambacho hakipo sawa? Diamond Platnumz naye anakuwa anahitaji muda wa kupumzika na life mpenzi wake za kweli kwenye nyimbo hii ya Salama ya Barnaba ambayo imemshirikisha Diamond Platnumz. Kama unavyojua Barnaba ni fundi wa kuimba, ni fundi wa muziki, kwa hiyo inatupa nafasi ya kupata ladha bora ya muziki. Ukitaka kujua muziki mzuri, basi sikiliza ujumbe wa nyimbo ukoje, alafu pia sikiliza melody za nyimbo zimepangiliwa vipi. Kwenye nyimbo hii hapa, kitu ambacho Barnaba na Diamond Platnumz wameua kwanza kwenye ujumbe. Ujumbe wenyewe unajibeba na unajielezea vizuri namna gani ambavyo wamepangilia lyrics zao, uimbaji anavyoimba Barnaba, intro ngoma, maneno anavyoyapangilia, unasema damn, hapa ameua bana. Barnaba ni moja kati ya wasanii ambao wanajua kuimba, wanajua kwa sasa hivi nitumie melodi gani, nitumie ladha gani ya muziki. Amemvuta Diamond Platnumz ambaye ni mfalme wa ubunifu kwa Tanzania, kati ya wasanii ambao wanajua kubuni, wanajua kufanya kupendezesha kitu kidogo akakitengeneza kikawa kikubwa, akakipa manjonjo na mautamu zaidi. Diamond Platnumz hapa namna gani ambavyo anaingia kwenye vesi yake na anaonyesha ni kwa namna gani kwamba hataki mazoea na ex ambaye anampigia mara kwa mara simu, anamtumia vimeseji. Inaongeza ladha kwenye nyimbo, inaongeza kitu kikubwa sana kwenye nyimbo, kuonyesha kwa namna gani mtu ambaye haja move on lazima muda wote atakupigia simu, lazima muda wote atataka akujulie hali bila kujua je upo kwenye mahusiano mapya au vipi. Sasa Diamond anaonyesha kwamba hataki tena mazoea hayo ya kupigiwa simu mara kwa mara na mtu ambaye tayari yeye amesha move on na anaendelea enjoy penzi jipya. Lakini Barnaba pia anatuonyesha kwamba anataka kumjulia ex wake hali. Je, ex wake anaendelea kwenye hali gani sasa hivi? Yupo salama kweli au hayupo salama kutokana na maumivu ambayo anapitia moyoni baada ya Barnaba ku move on na kuwa kwenye penzi jipya? Sasa hizi ni hali za kawaida za mtaani tunapoishi. Mtu anapoachika au anapomwacha mpenzi wake wa zamani akipata penzi jipya alafu akawa ananogewa sana, hatamanigi kabisa kusikia kuhusiana na mtu wake wa zamani. Hii ni jambo ambalo linatokea sana, lakini mtu ambaye haja move on lazima mara kwa mara tutataka kupigia simu na kujua hali yako inaendeleaje, bila kujua upo kwenye wakati gani sasa hivi. Je, upo kwenye hali gani na mpenzi wako sasa hivi? Na wengi hawatakagi mafanikio ya ex. Ex anatakaga yeye tu ndo afanikiwe, apate penzi jipya, apate maisha bora, amani, furaha, lakini hatotaka mwenza wake ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano kwa kipindi cha nyuma awe kwenye hali nzuri. Na hiki ndicho kitu ambacho tunakuja kuonyeshwa hapa kwenye ngoma ya Salama ya Barnaba ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. Na hii ni safari tu ya Barnaba ambako anaelekea kuendeleza kile kitu bora ambacho kila siku anazidi kutuletea kwenye safari yake miaka 16 muziki mpaka hapa hivi, anaendelea kutuonyesha ubora wake. Hii ni Dems Media, nikusihi tuendelee kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia kulike, kutoa comment yako hapa kuhusiana na hii ngoma. Kama bado hujasubscribe, nitakuomba tu subscribe. Kama bado hujasikiliza ngoma hii ya Salama kutoka kwa Barnaba akimshirikisha Diamond Platnumz, nikusihi tu nenda katembelee mitandao ya kijamii na
platform za Barnaba, utakutana na ngoma Salama, utasikiliza na utapata ujumbe ambao upo ndani ya ngoma hii, na kupata ladha halisi ya wimbo huu wa Barnaba. Hivi tu ni vidokezo ambavyo vipo ndani ya ngoma ya Barnaba, ngoma kali kabisa, na inastahili kuwa nafasi ya 3 kwenye trending au zaidi ya hapo kadri siku zitavyosogea, na inastahili kupata zaidi ya watazamaji zaidi na zaidi kadri siku zitavyozidi kwenda, kwa sababu ni ngoma ambayo ni ngoma kali sana. Mimi ni yule monster wako ambaye kila siku nazidi kusogezea vitu vikali na kuzidi kukupa kile kilicho bora. Subscribe Dems Media, tukutane kwa mara nyingine. Asante.